sijui ni kiarsenali, kigor maya, kfc leopard ama nini. Karibu katika makala maalum ya Jungu la Sports. Na leo niko na bahati kama nini, niko na bwana Sporti. Vipi? Salamu sana. Kwa majina? Kwa majina naitwa Joseph Othiambo. Jina nyuma ya bomba, kaka Jos Junior. Kaka Jos. Naam. Jina ambalo linajulikana. Bila kuenda kwa mambo mengi, nimekutafuta upatikane. Nimepatikana. Lakini leo sijui mbona siku ya siku. Special appointment. Special appointment. Bila kupoteza wakati. Twende kwenye mada kisporti. Najua wewe na sporti. Mimi na sporti. Wakati damu yako wakitirika. Mpira unatoka unadondoka. Eh. Katika taifa la Kenya. Naam. Ni mwaka mmoja tuseme sasa hivi kwamba shirikisho lilikuwa Kenya ndio ilikuwa imepigwa marufuku kabisa. Naam. Naona imerejea. Naam. Mtazamo wako ni upi? Naam, ni jambo nzuri. Ndio. Soka kurejea manake tulikuwa tumekosa mwelekeo baada ya kupata ile suspension. Ndio. Na tumeona kwamba wale ambao wamekuwa kiumia sana ni wachezaji, makocha, manake ukiangalia hata mtaani pale tunapata vijana walikuwa wamekaa idol kabisa. Unaona? Na ndio sasa unapata miadarati zinazidi kutumika pale mtaani, vijana wanaanza kwenda kwa njia ambayo wengi hawakuwa wanatarajia. Naweza mshukuru sana waziri mpya wa michezo ambapo namwomba, manake from the first day aliweza kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba kandanda inarejea hapa nchini. Ile communication yake na FIFA angalau tumeona kwamba imezaa matunda, na sasa hivi tunajua kwamba ligi zitakuwa zinarejea weekend ijayo tarehe 19. Ligi hapa nchini itakuwa ina mwananga kidogo tu. Ukisema ligi inarejea, kuna ligi ilichezwa kuna kwa watu wakatuzwa, kuna kwa na washindi, kuna ligi za division 1, division 2. Na kwamba ile ifutiliwa mbali. Na ligi ile iliweza kufutiliwa mbali. Na kuna timu ambazo zilikuwa zimepandishwa kwenda daraja la pili. Naam. Kwamba hii mtazamo wote iliweza kupigwa marufuku kabisa. Unajua mwenzangu Vendras, kwa mara zote unajua FIFA inakuwa independent. Ndio. So there is no way government inaweza kuwa interfere, ama inaweza interfere na masuala ya soka ya FIFA. Ndio. Kumaanisha kwamba ile ligi ambayo iliweza kuchezwa Tusker katawazwa kuwa mshindi, akina APS Bomet wakapandishwa ligi, basi imebakia kuwa null and void. Na ile kamati ambayo ilikuwa imekuwa pale, ile committee ama caretaker committee, na ile transition committee, yote ikawa ni null and void. Kwa hivyo imekuwa tu ni jambo nzuri. Imekuwa ni jambo nzuri, ndio timu ziliumia. Maanake unapata kuna timu ilikuwa imepiga budget ya kuweza kusafiri kutoka katika kaunti moja kwenda nyingine kuweza kupiga mechi, ile pesa yote imeenda. Naelewa. Sasa itakuwa tu wamekubali ligi ianze, tuanze upya. Wewe kama mwana sport, jambo la kupiga marufuku ile ligi ilikuwa, unaona kwamba ejiumiza wana sport kwa sababu kilabu ilikuwa na pesa imepanga kabisa. Unajua mechi moja kuisimamia, marefarii, kuleta media team, kila kitu. Timu iliweza kuhifadhi pesa zake pale wafadhili kabisa. Alafu mwanambia mfadhili kwamba ati mechi ambazo tulicheza zimefutiliwa mbali. Lakini hata ukiangalia mfadhili katika ligi ambayo inaweza kupita hapa nchini, hawajakuwa wafadhili wale unaweza sema kwamba ni wakutajika. Maanake umeangalia timu Gor Mahia amekuwa kistruggle pale kutafuta fedha za kuweza kujisimamia, kufanya masuala yake ya kupiga soka, vile vile na FC Leopard. Kuna baadhi ya timu ambazo zimejiondoa katika hiyo ligi wakisema kwamba hawawezi, manake hawana pesa. Ndiyo. Kwa hivyo kwa njia moja nyingine ndio imewaathiri timu kadhaa. Ndiyo. Na bado naweza sema kwamba imekuwa ni jambo nzuri, manake tumepata mwamko mpya, tumepata mwelekeo mpya. Naam, tukisonga mbele kwamba tunatumai kwamba Ababu na Mwamba ataweza kufanya kwamba soka ya Kenya iwe nzuri, kwamba irudi kama soka ya hapo awali. Wana bado waende kwenda kwenye viwanja pale, mechi zetu tupate runinga ya kupeperusha, si ndio? Najua kitu cha kutiza kwamba sasa mtu akwambia nipe mechi za wale, hawezi mwambie ziko wapi. Kweli kabisa. Eh. Ababu atafanya kazi. Ndiyo. Jinsi ambavyo ameanza mpaka sasa atafanya kazi, manake ameonyesha mwelekeo mzuri. Ndiyo. Na tuweze kurudishiwa zile rights za kuweza kuonyesha mpira. Angalau tupate mafans wanajaza viwanja. Gor Mahia akiwa na mechi pale Nyayo Stadium, tupate nafasi wapenzi wa soka waende wajae pale waone soka. Kichokoza kidogo, wewe ni shabiki wa timu gani? Katika hapa nchini. Hapa nchini. Mimi ni shabiki wa Gor Mahia. Gor Mahia. Swiss zungumzie mambo ya Gor Mahia, nitakuita kipindi kimoja tu ambapo nitakuwa nimejipanga vizuri kusukumia kwa kona vizuri kabisa. Unifinyie kwa kona. Lakini Gor Mahia tusiende pale, tuvuke ligi kuu ya EPL ambayo ina mashabiki wengi dunia nzima. Na ligi ambayo inapendwa na wengi sana kote duniani. Ndio. Naam. Kufikia sasa
unaiona vipi kwamba malimbukeni ama vijana wa Arsenal bado wanabebea ligi ya EPL? Ligi nzuri sana, ligi tamu tena sana mwenzangu Vendras. Yeah. Manake ukiangalia timu kama ya Arsenal, wengi ya wako wanasema kwamba Arsenal atakuwa mahali ambapo wako mpaka sasa. Tunaelekea Christmas, Arsenal akiwa juu ya jedwali. Wengi walikuwa wanasema kwamba hatakuwa na stahimili ile joto ya pale juu ya jedwali. Lakini tumeona kwamba wale vijana wake Mikel Arteta wameweza kuja pamoja, wameonyesha ukakamavu, wameonyesha kwamba wanaweza, na ukiangalia watu wasipoangalia vizuri sana, basi wenda anaweza chomoka na iliki. Unajua kwamba wachambuzi wengi wa soka au ichukuli vilivyo tu Arsenal. Kidogo tu kuona peana ubashiri, nimesikiza wachanganuzi wengi tu ikicheza na timu kubwa wanasema kwamba Arsenal itagongwa. Wanawaibisha. Wanapata matokeo kinyume. Kinyume. Lakini kwamba katika EPL kwa timu kama za Manchester United, Chelsea, kwamba hizo ambazo sijui kwamba wako na bahati mbaya msimu unaweza ziangalia vipi? Chelsea naweza sema kwamba wamebadilisha ile, naweza sema vipi, ile management. Ndio. Unapata awali kulikuwa na Abramovich, sasa hivi tuko na Todd. Oh. Manake unaangalia Todd naye anajihusisha sana na masuala ya soka. Mm. Anataka atoe yani ile command. Oh. Kwa kocha. Unajua ukiwa mwenye klabu, ndio, wachia kocha. Oh, wachia kocha kazi yake. Wewe. Kocha na wachezaji ndiye anajua jinsi ambavyo ana operate nao. Kwa hivyo wewe shughulika na masuala ya klabu, wachia kocha deal na wachezaji. Chelsea vile vile kuna majeraha. Ndio wameanza msimu wakiwa pabaya. Wamekuwa na jeraha, mwanangu Lukanti amekuwa pale na jeraha, Becky Rhys James amekuwa pale na jeraha, na ukiangalia ni kikosi ile ya first 11 takriban wachezaji sita. Na ukiangalia basi ukikosa wachezaji sita katika first 11 yako, EPL ya doom. Unajua ni nguzo kuu kabisa katika kiklabu. Na sita ni wengi sana. Sita ni wengi. Na ukiangalia timu kama Manchester United amekuwa baridi joto. Unaelewa? Ajulikani yako wapi? Mpaka sasa hujui yako. Anatishia kidogo, anakunja mkia. Kweli kabisa. Lakini United anaweza makinika, tunaweza mpatia ile benefit of doubt Ten Hag. Anaweza kuwa anatafuta kikosi chake. Wakati ambapo atakuwa anaweza kupata kikosi kamili ambacho atakuwa anaanza nacho, basi United huenda akapata mwelekeo. Lakini hiyo itafanyika season hii. Lakini kuna katimu hapa katikati, hebu malizia Manchester, kuna katimu kanaitwa Fulham mtakoje kuangalia. Kwa hiyo timu imetoka wapi? Unaona United? Tusimpatie msimu huu. Tumpatie msimu huu ukamilike na labda katikati ya msimu ujao. Ndio United sasa ataanza kufufuka. Maana ukiangalia hata Arsenal, kumekuwa na wakati Arsenal amekuwa kilia. Mashabiki wa Arsenal wanalia kila kukicha. Lakini sasa unaona walimpatia Arteta muda. Arteta ameweza kurudisha ile klabu kwa njia ambayo inastahili. Mentality ya wachezaji si ile mentality ilikuwa wakati wa Wenger. Ndio. United pia kwa pale. Unaona? Unaambiwa kitu mzungu anakuambia ama kimombo, end of an era. Kumaanisha kuna ile era ilikuwa United, era akina Cristiano Ronaldo, akina Wayne Rooney, akina Rio Ferdinand, imeisha. Sasa ni era nyingine. Yakina nani? Garnacho. Akina Rashford. So lazima ulete ile muingiano wa wale vijana pamoja kwanza waweze kuzoeana, ndiposa ile matrix waweze kuleta pale katika timu moja. Manchester. Kabla ya sasa wale ile Ronaldo yuko wapi? Nada nilidhani kwamba bila amerejea katika hii klabu kwamba atakuja kufanya mambo ambayo alikuwa anafanya miaka ya awali pale. Unajua Cristiano yule ambaye alikuwa United mwaka 2006, mwaka 2005, si Cristiano United ambaye yuko sasa. Ama Cristiano yule ambaye alikuwa Real Madrid. Ndio. Si Cristiano ambaye yuko sasa Manchester United. Mm. Ukiangalia wakati yule alikuwa bado kijana barubaru, alikuwa na nguvu na alikuwa anatesa sana. Cristiano sasa hivi miaka 37, ashachoka, magoti imechoka, tayari chumvi mingi. Anaelekea ni ngazi ya 4. Yeah. Cristiano sasa hivi mimi ukiniuliza mimi, angeelekea kule ligi za Marekani. Ile ndio ligi ambayo inamfaa. Oh. Mm. Lakini kwa sasa tumeona malumbano kati yake na kocha, amesema hata yule Ten Hag si kocha ambaye anafaa kuwa katika klabu ya Manchester United. Ametoa maneno mengine hata siwezi sema hapa kumhusu Paul Labile Pogba. Najua ameanza kuwa kocha tena, ameanza kuwa ni assistant coach. Naam. Tukiongelea kufikia sasa kuna timu inaitwa Fulham. Mm-hmm. Hii Fulham imetoka wapi bwana? Hii Fulham imetoka relegation. Na hii Fulham ni timu moja sumbua sana. Ndiyo. Na ukiangalia wameonyesha mchezo mzuri kutangia ligi. Wamecheza vizuri, wanasumbua sana. Kuna mchezaji anaitwa Mitrovic. Kijana yule anapachika mabao. Newcastle. Naam. Juventus Newcastle ni timu moja sumbua. Na tunashangaa makali ametoa wapi. Maana ukiangalia hata msimu jana,
ndio alimaliza top 10 lakini yuko na makali ambayo kwa mpaka sasa. Kumbuka tu katika mechi za weekend ambazo zimepita tumepata kwamba kocha wao Eddie Howe alikuwa coach of the month. Aya mchezaji kijana huyu Miguel Almirón amekuwa player of the month. Akakuwa vile vile na ile tuzo ya ametawazwa kuwa na ile goli la mwezi ama goal of the month, goal of the month. Naam. Sema kwamba hii hiyo wametawala mwezi wa Oktoba wote. Wote ni Newcastle. Maanisha unaona ni timu ambayo ikiweza kukazwa vizuri basi ni timu moja ambayo inaweza sumbua katika ligi kuu hii. Ndio. Na mpaka sasa ukiona jinsi ambavyo wanashughulika na timu kubwa zile ambazo wengi wanasema kwamba ni top 10. Ndio. Newcastle akapiga sare na Man City, akampiga Chelsea hivi majuzi bao 1-0. Ni timu ambayo itaonyesha kwamba inaweza kuja kusumbua sana katika ligi kuu ya Uingereza. Ndio. Naam. Na kufikia sasa ligi ya Uingereza, inaona kwamba timu ipi kwamba ina haifanyi vizuri. Na timu ambayo wengi wanashindwa kwa nini mpaka sasa iko jinsi ambavyo iko, timu kama Liverpool, timu kama Manchester United. Manake mpaka sasa Liverpool wengi wako wanatarajia kwamba atakuwa anafanya atakuwa anasimama katika nafasi ya 10 mpaka sasa. Amekuwa na mwanzo mbovu katika ligi kuu ya Uingereza. Vile vile tukiangalia ni kama mbinu zake Jurgen Klopp. Anaona kwamba imejulikana na wengi, manake ukiangalia hata timu ndogo zaidi zinajua jinsi ambavyo kukabiliana na yeye. Hapo tunavuka sasa kwamba najua sasa hivi kwamba ligi iko kwa nyumba kuzi kidogo. Naam, kupisha kwamba kwa narudi Boxing Day. Ndio. Naam. Kupisha kombe, kombe la dunia. Tuvuke kule sasa. Qatar. Lakini Qatar kuna nini? Kuna sheria kwamba za wale ambao watu ambao hawana nidhamu unasema ziko tight. Ziko tight. Unajua nchi za Waarabu zina hiyo Waarabu wengi kuna utaratibu. Na vile vile kuna jinsi ambavyo zili wanafuata sheria sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba wanaweka sheria kali na wao wenyewe basi unapata ni ngumu kufuata. Mimi nilikuwa na mipango ya kwenda Qatar. Lakini sasa hivi sheria ikakutoa. Hizo sheria zao. Unajua moja lazima ingekatiza. Siwezi kupeleka kwenye mdomo wa Simba kule. Tukivuka kule, Afrika na timu iko na wakilishi wapi? Afrika iko na wakilishi 5. Ghana iko pale, Tunisia iko pale, Morocco iko pale, Senegal iko pale. Na naona kwamba Waafrika wengi sasa wameanguka nyuma ya Senegal. Afrika Mashariki tu. Kama tutalainisha masuala yetu ya kandanda tunaweza kufanya kweli. Lakini tukizidi kubaki na misukosuko ambayo tunazidi kushuhudia hapo basi kuna maji tu ama hakuna tu ambao tutakuwa na kile. Alafu tunaona kwamba katika mechi hizo za World Cup tunaona kwa kundi A mechi zipo za mwananga tarehe 20 ambapo itakuwa ni Sunday. Qatar mwenyeji atakuwa anapiga na Ecuador. Alafu tarehe 21 mwezi wa 11 Uingereza atakuwa anapiga na Iran. Na kidogo tutupia macho timu hii ya Uingereza, maanake ukiangalia ni wachezaji tu wazuri, wachezaji wazuri ambao watakuwa nazidi kuangaziwa watakuwa wanafanya vipi. Na ukiangalia kundi ba Uingereza kwa pamoja na Iran na USA pamoja na Wales, basi kuna uwezekano Uingereza kwa nafasi nzuri ya kuweza kumaliza kundi hili akiwa anaongoza kwenda kuweza kwenda katika next stage. Na mchezaji anamwambia kwamba ni Uingereza kichwa kwa group stages sawa, lakini itafika mahali knockout stages sidhani kama atakuwa anasonga kwenda mbali. Kundi lingine. Na tuzizamie kidogo tu kikosi. Kidogo. Kikosi cha Uingereza, manake kuna wengi ambao walikuwa wanauliza nani kausishwa, nani kaachwa, nani katemwa nje. Mpaka sasa tukiangalia kikosi cha takriban wachezaji kama 26 na labda tu nikuuguzie majina tajika pale. Kuna mchezaji wa Arsenal yuko pale, goalkeeper Aaron Ramsdale yuko pale. Tukizidi kuangalia kuna Cody wa Everton yuko pale, Eric Dyer yuko pale kutoka katika klabu ya Tottenham, Benjamin White amehusishwa pale katika ile kikosi cha Uingereza. Kumbuka Ben White anachezea Arsenal. John Stones Manchester City, Kieran Trippier kupigia Newcastle, anaonyesha mchezo mzuri sana.
Kyle Walker City, Luke Shaw Manchester United, vile vile Harry Maguire. Na wengi wamemsuta sana kocha mkuu Gareth Southgate kwa kuweza kumtimisha Harry Maguire. Maana hajakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuonyesha mchezo katika klabu ya Manchester United. Lakini labda aliangalia michezo yake hapo awali sasa hivi. Lakini unajua ukiangalia utakuwa aje bench katika klabu ya Manchester United alafu kujihusisha katika timu ya taifa. Ile naweza sema vipi? Kuzoea pale atakuwa anakosa Harry Kane. Vile vile tunamwona trend Alexander Arnold yuko pale akichezea klabu ya Liverpool. Alafu washambuliaji wako pale naye Kevin Phillips akichezea Manchester City, Declan Rice West Ham, Conor Gallagher akipigia Chelsea, Jordan Henderson midfielder huyo akipigia Liverpool, James Maddison kisha mchezo mzuri sana akiwa anapigia pale Leicester City, Bukayo Saka, Arsenal na Marcus Rashford vile vile akipigia Manchester United. Ni wachezaji wazuri wakipata kocha mzuri mwenye atakuwa anatumia muundo mzuri aweza kukabiliana na wapinzani wao. Na kuna wananchi inakuwa na majina magumu kabisa. Watangazaji wa mpira naona kwamba inawapa nini? Inawapa shida kabisa. Kuna timu ya Japan. Japan. Timu ya Japan. Ndio kuna wachezaji ambao majina kutamka. Nataka ufanye homework zaidi. Maana yake mimi hata mimi ndio mtangazaji wa mpira lakini ukiniuliza majina yale ndio nikwambie tu mmoja. Tomiyasu Takehiro ambaye anacheza Senegal. Eh, nchi za Afrika unaona kwamba ipi kwamba itafanya vizuri. Naam, tunaipatia upato Senegal. Senegal atakuwa anaweza kufanya mambo. Alicha kuwa Sadio Mane pale amepata jeraha lakini tunaona kwamba atakuwa anarejea katika third round ya michuano hayo. Senegal. Naam, mimi kivyangu namtarajia fanya. Naam. Kombe lilipita Afrika ndio walishinda kile chukua. Lakini raundi si. Finali itakuwa Senegal. Senegal na Brazil. Kama si Senegal. Ni Argentina dhidi ya Brazil. Takajos. Naam. Tunafunga kwamba tunaelekea mwisho wa kipindi. Wasi wako wa mwisho. Ami Vendras, ningependa tu kurudisha shukrani. Leo nimeingia ndani ya Longa TV. Ndio. Na ni furaha yangu. Angalau tumejadili soka kwa wapenzi wa soka, natumai pale naweza kufurahia. Yeah. Na imizo langu tu ni kuambia wapenzi wa soka, ligi yetu ikirejea, tuikumbatie, tujitokeze, tupatie wachezaji support na vilabu support, ndipo tuweze kufanikisha safari yetu ya soka kama nchi. Tujaze study. Naam. Sasa ubarikiwe sana kubali, tunajua si rahisi kupata mtu kama wewe tu kwa bwana mmoja anakuja. Na ubarikiwe sana na uzidi kufanya kazi nzuri kukuza soka ya Kenya na soka ya kimataifa. Asante. Tuone tutaenda tutapiga hatua hiyo. Haya. Na kumshukuru mwelekezo wa kanda hii. Anaitwa nani? Jina lake linaenda kidogo. Jeff. Kwamba najua lazima tumshukuru, ingawaje amenyamaza lakini kwamba akiamua tu kuzima tumeenda hatuwezi rekodi makala ya naam Jungu la Sporti. Nasema kwamba kupata makala haya naenda kwenye YouTube, una search Longa Media na nitakuwa kwanza kutokelezea. Kama uja subscribe, una subscribe then Jungu la Sporti litaanguka na uweze kuacha ujumbe kwenye comment section, ni timu ipi ambayo unaona kwamba itashinda kombe la dunia, tupe muone kuhusu soka ya Kenya inarejea, kitu kipi tuweze kurekebisha pale. Naam, na vile vile Vendors kabla ni sepe mitandaoni pale. Mitandaoni pale mtazamaji anaweza nitafuta kama kaka Jos Junior. Manake ni ile page ya sports. Yeah. Napatiana updates za sports so tunaweza fuatana tu pale moja kwa moja. Tukizidi kuangazia ni hapa tukua nazidi kutendeka kutoka katika dimba la dunia. Na pale kwenye YouTube kabisa kupata kama YouTube Kaka Jos Junior. Twitter Kaka Jos Junior, Instagram Kaka Jos Junior. Kila mahali ni Kaka Jos Junior. Nasema home and away. Home and away. Nasema kwamba ni Ufaransa ama ni Senegali ambaye Kaka Jos amesema kwamba itashinda. Shukran, jina langu ni Vendors Mrela. Bye bye.